Hey, karibu sana kwenye special bakers. Nitawaletea jinsi ya kukaranga nyama yako. Hii hapa tumechemsha, na hapa nimechanganya kila kitu: karoti, tomato na biringanya, na tutatumia na turmeric powder yetu. So tutaanza na kuanza kukaranga kitunguu. First of all, usisahau kusubscribe na kupatia video zangu wa big thumbs up na kugonga kengele ili kupata video zangu zote. Sasa tutaanza na kukaranga kitunguu. Nyote mnaoangalia video hii najua mnashangaa turmeric inasaidia nini kwa chakula, lakini inasaidia kwa kubadilisha chakula rangi. Ona vile yenyewe ilivyo, itabadilisha chakula yetu rangi. Sasa tutaiweka kidogo na tutaona vile chakula yetu itabadilika rangi. Tutaacha, tutafunika for 10 minutes itokote yote, hivi vyote zote zivurujike. Zivurujike kabisa, ndipo tutaweka nyama yetu na chakula yetu itakuwa tayari. Niliwaambia itakuwa tamu. Angalia vile imevurujika. Kwamba itakuwa tamu, itavurujika. Angalia. Amsikii. So niliwaambia msubscribe, angalia video zangu nyingi za hapa za kupika. Subscribe na like. So tutaepua na tupakue. Tumeepua na tukaweka kwa bakuli. So mimi nitaendelea kupakua nikule. So tutaonana kwa kipindi kingine cha Young Special Bakers. Bye.